msikilize sijai wangu, ni matumaini yangu kwamba buheri wa afya katika Bwana wetu Yesu Kristo. Na inayofuata ni taarifa habari kutoka mbinguni paradiso, msomaji Emmanuel Charo. Kwanza mkutasari wake. Waziri wa ardhi awaonya watenda dhambi. Vifo vya kujitakia vyatangazwa. Karibu. Waziri wa ardhi na makao ya mbinguni Bwana Yesu awaonya watenda dhambi, maana mwisho umekaribia. Waziri huyo pia ameongeza kuwa huenda vifo vya watenda maovu hao vikawa vingi siku hiyo ya hukumu. Ametoa njia ya kuomba msamaha kwa rais wa mbinguni Baba Mungu, na kusema hiyo ndiyo njia pekee ya kujiepusha na kifo hicho cha milele. Acha tukaweze kupata talama ya maji, alafu tukaweze kuingia katika viwanja vyetu vya siku ya leo. Timu ya The Devil's Power ilitarazo mabao 60 kwa nunge na timu ya God's Power hapo jana jioni. Katika mabao ya hayo yalikuwa 20 ya upendo, 30 ya umoja na 10 ya imani. Wachezaji bora waliofuma katika ulimwengu wa soka nitawajuza punde tu nitakapotamatisha jambo hili la habari. Utabiri wa hali ya hewa katika maeneo ya Yerusalemu na viunga vyake, kutakuwa na rasharasha za raha na nguruma za vicheko milele. Viwango vya joto vitakuwa nyuzi 0. Katika maeneo ya jehanamu na viunga vyake, kutakuwa na rasharasha za huzuni na nguruma za vilio milele. Viwango vya joto vitakuwa nyuzi 100. Matangazo ya kifo. Ninayo furaha kutangaza kifo cha wale wote waliomwasi Mungu na kudharau kuomba msamaha, maana msamaha wa dhambi maana mwisho mauti. Mazishi yasiyokuwa na maombi yatafanyika nyumbani mwa baba wa Lusifa huko jehanamu. Wale wote watakaopatwa na msiba huu, Mungu awaweke mahali pale motoni. Wachezaji bora waliojulikana sana katika dima la michezo, Paul na Sila, walitumia ujuzi na ustadi wao katika kusakata mpira hata katika nafasi zao za kumsifu na kuomba Mungu, hata milango ya gereza ikafunguka. Bila kumsahau Petro, mchezaji maarufu sana aliyechezea katika nafasi yake ya imani hata Dorcas akafufuka. Na huu ndio mwisho wa habari zetu kutoka katika vyombo vyetu vya habari kwa El Shaddai Church. Ni mimi wenu mwana habari wa Njibi Manueli katika Bwana wetu Yesu Kristo, nikikwaga na msemo huu: heri kubeba gunia la nywele kuliko kubeba Biblia bila Mungu. Kwa kupata habari zaidi, wasiliana na mimi kupitia kwa nambari hizi 0704188646 au 0731241162. Kwa ile lugha ambayo tulinunua kwa pesa 0704188646 or 0731241162. Mungu awabariki.